Mambo vipi mwana Swift Media na pia Mutembei TV. Karibuni tena hapa. My name is MJK or you can call me Majoka MJK. Niko naye Daktari Kasipul, the President William Ruto's advisor. Nitamuita hivyo sababu ana lobby kupata hicho kiti. Daktari vipi? Bado sijapata ndugu yangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwema. Kwema mdogo wangu. Naendaje dogo? Niko salama kabisa. Nataka tuende direct. Kwanza yes. Nikuulize vita vingi mitandaoni unapigwa, unamtetea Shalin Ruto. Mambo mengi sana, daktari. Yes. Una handle aje hizo vita? Wale ni fans in denial ambao wananitusi, wananipenda na wananifuatilia. Kama una habari ya kwamba wale wenye wananitusi ndio ma fans wa real. Na hao ndio nawasalute na nawapenda sana kwa sababu hao tu ndio wako real, wananiambia vile iko kwa roho yao. Wale wananisupport labda saa nyingine kuna vile wako tofauti, but wale wananitusi, big up, zidini kunitusi sana. Ndio mnanipea morale ya kuendelea. Kitu gani inakupush sana kumtetea Shalin Ruto? Mimi natoa ushuhuda ambao najua. Siwezi kutoa ushuhuda ambao sijui. Leo hii Majoka, mtu akisema kwamba Majoka ni ABCD na mimi najua ni tofauti, si nitakuja tu niseme Majoka, sio Shalin Ruto ndo na defend peke yake. Nitakudefend hata wewe kama Majoka. So wale ambao wanaongea wazidi kuongea. Nilikwambia Yesu Kristo alisulubishwa na alisaidia viwete vipofu, na wakaweka between Yesu Kristo na mwizi, na watu wakasema kwamba mwizi atolewe, Yesu asulubishwe. So ndo kawaida ya binadamu na uwezi badilisha hisia zao. Yes. Alright, daktari, tumeona juzi upande wa opposition wakipinga vitu vingi sana, ikiwemo GMO ambao unafahamu kwa kitambo kidogo Raila alikuwa anapigania GMO iletwe, ila sasa hivi tunaona kidogo wanapinga. Kitu gani kinaendelea, daktari? Opposition wamebaki kukua ni watu wa fitina na maneno ya kuongea tu. Wameshindwa kufanya kazi ya opposition. Wewe kama prime minister, wewe ndio kwangu unasema kwamba GMO iko mzuri. Iwaje leo hii GMO sasa ndo mbaya, ni kama ni kifo, mtu anakufa. Nilikwambia wanasiasa ni interest. Kwa sababu wanajua wako nje ya fence na hakuna vile wataingia huko ndani, ndo wanapiga chochote. Na hasidi hakosi sababu. Na tunajaribu kusema hivi, bwana prime minister, wewe ulituambia GMO ni mzuri. Leo hii kwa sababu ulituambia hizo enzi GMO ni mzuri, sisi hatupingi GMO. Na naza kuambia kitu moja, ni ya kwamba Rais William Samoei Ruto ni mtu mwenye na utu. Kitambo aseme hiyo GMO inakuja na maanisha kuna watu ambao ni watu ambao wamefanya utafiti ya kutosha, na wamejua haitasumbua ama haitaadhiri maisha ya binadamu. So tunataka kuambia Wakenya, jamini, kitu ambao Rais William Samoei Ruto amedhibitisha na ameona kama rais, kuna vitu ambazo nyinyi hamjui, yeye anajua na ameambiwa kwamba hii iko sawa. Tafadhali wachaneni na opposition, hawana kitu ya kufanya, kazi yao ni kuongea, wacha waongee wakiwa nje ya fence. Hakuna kitu kingine, but we are supporting anything that the president anasema na ameweka kwa meza, tutasupport. Wachini kusikia opposition. Sasa serikali iko chini ya William Samoei Arap Ruto. Alright, tukiwa kwa opposition bado, tuliona juzi Raila Odinga walikuwa pamoja na Kalonzo Musyoka na Martha Karua wakiwatetea the four commissioners wa IEBC. Sijui kama uliona hiyo video, daktari. Unajua ni makosa sana, mimi ningeweza kusema kwamba hata wangewatetea, wangewacha bunge ifanye kazi yao, na bunge ikiwapata na makosa iwapeleke nyumbani, ikiwapata hawana makosa iwawachilie, kwa sababu katiba hii mwenye alipigania ni Raila Amolo Odinga, na yeye alishurutisha kwamba bunge iwachwe huru. Na ukitaka kujua ya kwamba sasa imefika kiwango ambapo mimi naanza kusema wakati wazee wanazeeka, kila kitu inawakwaza kwa boma. Hata mtoto akijaribu kufika fence utasikia anasema mbona anaribu fence. Sisi tunaheshimu bwana prime minister, na tunakuomba bwana prime minister, hii bunge iwache ifanye kazi yake na ikue huru. Kwa sababu hii bunge ulisifia juzi, walipitisha mtoto wako na namba kubwa sana wakimpeleka Yala. Walipitisha mtoto wa Kalonzo na namba kubwa sana wakiwapeleka Yala. Bunge ilikuanga ni pamba maua. Sasa iwaje leo hii kwa maneno ya cherera inakuwa tena ni maneno mengine bunge sifanye kazi yao? Kuna kitu ambao unajua? Kuna vitu ambazo unajua, ama ni ukweli hao wanne walikuwa wanataka kuibia kura lakini Rais Ruto akakuwa mjanja akakuwa smart? Cha muhimu ni hivi, ni ya kwamba wakati vitu kama za kinacherera zinaendelea, jitenge nao bwana prime minister. You are a legend, wewe ni mtu tunakuogopa, tunakuheshimu, na hatuwezi kuongea vibaya kukuhusu, lakini usijipake matope na hawa wakinacherera. Nimeona watu wengi sana wakicomplain wakiuliza
wakati ambapo Raila alikuwa anafanya ile press conference, sababu alikuwa ameambatana na viongozi watatu. Watu wanauliza hivi viongozi wale wote ambao walikuwa anaambatana na Raila wakati wa campaign, wako wapi? Mbona hawaonekani pamoja squeeze? Shekhe, nataka nikwambie kitu moja. Wakati crown inaanguka inakuwa ni mabati. Crown inakuliwa kama bado iko kwa kichwa. Sasa crown haiko upande ya ODM. Crown iko na serikali ya William Samoei Ruto. Kila viongozi nimekuambia leo hii paka senator wa Nairobi ambao unamfahamu, ambaye alikuwa vocal, including yule jamaa wa Migori kutoka Migori anaitwa Junet nani, wote wameka kitu inaitwa reverse gear. Wamerealize ya kwamba bado ni wadogo, bado wako na muda ya kuishi, na wanajua makosa walifanya kwa ile previous government. Hawataki kuenda kuchokora simba nyemelala. Kila kiongozi ambaye alikuwa kwa previous government kwa handshake, wote wako na madoa doa. So wamerealize the best thing ni kunyama. Last wave watatolewa file, na wakitolewa file the first thing watakimbia wataingia pale kwa blanketi na Raila atawasaidia. Might that be the reason why labda tunaona Oparanya ni kama anataka kuja hii side nyingine. Oparanya amejua ya kwamba miaka kumi na vile ni mzee, kukaa kwa baridi atakufa na baridi. Lazima aingie kwa nyumba yenye iko na kuni na iko na joto. Na hiyo nyumba yenye iko na joto na kuni ni nyumba ya serikali ya William Samoei Ruto. Nilikuambia na nilisema kwa interview nilifanya nawe 4 months ya kwamba Ruto anapochukua Biblia, utashangaa hakuna mtu ambaye yuko karibu na Raila Amolo Odinga ambao ni mreal. Wote tunawapea mwaka moja, utaona watakuwa kwa serikali. Hao ndio watu wakwanga die hard wa Raila Amolo Odinga. Watu wenye wanaambia Raila Amolo Odinga kule na mafuasi wa Raila wa damu ni sisi. Ila ukisema kwamba Raila watu wale ambao walikuwa wake die hards watatoka, tunaona kuna bunge la mwananchi ambao kila siku wako na mjadala kuzungumza kuhusu serikali. Na wanapinga kabisa vitu ambavyo serikali inafanya kama kuhusu hiyo mambo ya GMO. Tuliona wakimkemea sana Shalin Ruto. Unamaanisha nini ukisema kwamba Raila hana watu? Babu, ile bunge la wananchi nilikwambia narudiziwa tu bunge la ODM ama bunge la Raila. Ni ya machokora. Watu wenye wajui chenye wanafanya kwa maisha, watu wenye wana kazi, wana wavivu, wana kiti. Pale hakuna mtu anaweza kukosoa. Utakosoa mtu ndugu yangu, na wewe mwenyewe una kazi ndugu yangu. Hautaka kufanya kazi, unataka kulishwa na mwanamke. Ogopa mwanamke, mwanaume mwenye analishwa na mwanamke. Wao wote wenye nimekuambia wanakaa bunge la wananchi, wengi wamewekwa na wamama, tunajua. Mtu kama Nuru Okanga ni mtu mwenye by the way anaishi pale penye hata ukiangalia ukiona vitu yanaongea pale haiambatani. Na nataka kumwambia Nuru Okanga na Gaucho, ninaomba kwa heshima na taadhima, tafadhali tusini mtu yoyote, lakini heshimuni rais ambaye amechaguliwa na watu wengi, ambao ni rais wa nchi. Na mimi nasema rais wetu ni mtu mstaarabu sana. Mimi ningekuwa rais, Gaucho mbio ningekimbia pale Jakaranda, break ya kwanza ningekuwa anavuka tu boda kienda. Baadhi ya vitu ambavyo walikuwa nazungumza hapo jana ilikuwa ni kuhusu Gachagua ambaye ni naibu wa rais pamoja na CS Mudavadi, wakisema kwamba wawili hawa wanapigana, na sana sana Gachagua hamtaki Mudavadi kiti ambacho amepewa. Anasema kwamba hizo vitu zinatoshana, na kwa hiyo unapata kwamba wote wanapigana, of which wao ni kama wana celebrate, wanasema kwamba vita ikitokea kwa Kenya Kwanza wapigane wenyewe kwa wenyewe ndio furaha yao. Nilikuambia kitu moja, ile bunge la wananchi inafaa kufungwa. Mbona watu wanafanya kazi? Mbona unaona wachapa kazi watu wanachapa kazi? Mheshimiwa Gachagua juzi amekuwa akifungua kitu ni anafungua huko. Mheshimiwa Mudavadi amekuwa Lamu, na Mudavadi kama kiongozi wa Waluhya unaona anafanya kitu ni anafanya. Haya, ukiangalia mheshimiwa rais alikuwa Korea. Watu wanapiga kazi. Wewe mtu mwenye unakaa chini ya mti, mtu mchafu hata kuoga ni shida. Unaanza kudiscuss kuhusu mambo ya serikali nyato jai karibia karibu jamani shehe. Wale ni idolers, usiwasikize. Serikali ya UDA, serikali ya mheshimiwa William Samoei Ruto iko intact na inafanya kazi, na watu wako kwa surprise in the next 100 days. Ah shehe, utafurahia. Umetaja Korea hapo, na nilikuwa nakuuliza hii swali. Rais alikuwa Korea. Ni mabadiliko yapi ambayo unahisi kwamba yataletwa kutokana na safari yake? Mabadiliko mengi sana, mtaanza kuona uchumi umeimarika. Kwa sababu vile tulisema kwa previous interview ni ya kwamba hii serikali ilikuwa anga imebaki tu sasa iende ipige inaitwa engine knock. Lakini imefanywa first aid kit within 60 days. Sasa hii wameshaifanyia first aid,
inarudishwa vizuri na mambo itaendelea vizuri. Mm-hmm. Yes sir. Ukisema kwa hapo kwa kazi tuliona juzi Ababu na Mwamba alikutana na president wa FIFA, na wakalift ile suspension ambayo ilikuwepo. Naweza kusema ni ya kwamba mimi ninashangaa tu, ni kila siku nikiketi chini naona kazi inafanyika bwana, watu wanachapa kazi kama kawa kama dawa ndugu yangu. Na I'm very proud of Ababu na Mwamba because Ababu na Mwamba ndo CS mwenye mimi nasema ni super CS. Anafanya kazi kitu ambao sisi tunaona. Ababu na Mwamba ame make sure ya kwamba kuna ile kitu ambayo nakwambia previous government walikuwa wanachagua watu ambao hatakuwaelewi mpira. Unaenda unachukua mzee mwenye amebakisha mwaka moja akue 100 years unampea board ya sports. Niliona pia ulimpongeza pale ukasema kwamba maybe the next World Cup ambayo itakuja baada ya hii ambayo ipo, huenda itachezwa Kenya kama ataendelea kufanya kazi ambayo anaifanya. Babu, serikali ya William Samoei Ruto kwa awamu itakuwa ya kwanza na ya pili, tunaweza kuhost World Cup huko ndugu yangu. Kwa sababu inakimbia ndugu yangu. 60 days, imeshakuwa lobbied kulift hiyo ban, nilikuwa ninasumbua wa Kenya. Babu, sahi tuko na hope tunaweza kufanya nini? Tunaweza kuhost World Cup. Nataka nikwambie kitu moja ndugu yangu. Na ningependa sana ni reach out kwa CS Ababu na Mwamba. Nataka nimwambie hivi, wewe tunakupongeza. Lakini kuna vijana wetu ambao walirushwa nje na serikali iliyopita, especially watu kutoka upande wa Nyanza. Tunaongea kuhusu mtu ambaye alilipia paka Harambee Stars, aliwalipa pesa na alikuwa proud na akawainua juu, anaitwa Dennis Oliech. Dennis Oliech ni hero mwenye tuko nao Kenya hii. Hajai kuwa celebrated, amekuwa disrespected, ni mtu mwenye amewachwa hivyo na ni hero. Tafadhali Mheshimiwa Babu na Mwamba, tafuta Dennis Oliech, mrudishe, kwa sababu wale viongozi waliopita walimdharau na alifanya nini. Konjestina tunashukuru Mungu kwa vile Mheshimiwa Sonko alimchukua, lakini tunahisi pia Babu na Mwamba mtafute ili apate kuingia kwa sina ambao mnawajali wale maheroes. Angalia yule mkimbiaji mkubwa sana, anaitwaje yule mkimbiaji mkubwa sana mwenye anatoka Kenya anapewa paka red carpet anatembea. Kipchoge Arap Keino. If we learn as a country to respect our heroes, then wale watoto wenye wanatoka huko chini wanataka kucheza mpira, watajua kwamba nikicheza mpira nikuwe juu, nitaheshimika na nitakuwa na nini. Lakini kama tutaweka wale vile viongozi wa kitambo waliwaweka, watoto sikuizi wataki kucheza mpira kwa sababu wanasema tunaona Dennis Oliech hajaipewa chochote, tunaona fulani hatujai. So big up CS bwana CS, tafuta Oliech, kunywa naye chai. Oliech anabaki kukua hero wa Kenya. Tafuta wakina wanyama, tafuta, tuanze kutoka hapo hivyo. Na tutainua hii nchi tuipeleke. Kuna vijana wengi sana Western wanakimbiza raba mbaya sana, wanachapa ngozi na nuka ndugu yangu. Daktari, yes, umekuwa kilobi kwa nafasi ya advisor to the president. Yes. Na tumeona pia kuna watu ambao walikuwa na ukaribu sana na rais kama vile Mike Sonko, Millicent Omanga, nawe akina Jaguar. Walikuwepo karibu na rais. Atijiona kama amepewa vyeo, itakuwaje wakutangulie? Babu, wacha nikwambie. Sababu watu wanauliza, daktari anapiga kelele. Wacha nikwambie kitu moja. Ikikuja kwa maneno ya siasa na kufuatilia position, inakuanga God for us all, everyone for himself. Kila mtu na kivyake. Unapatia point? Sasa mimi ndugu yangu, mimi nitachapa kwa interview, nitaombea kwa interview. Na sasa nisikudanganye, jana mimi nimetumia rais rununu direct kwa simu yake. Huyu ni rais mwenye kila mtu akona namba yake, mimi nina namba ya rais. Nitamtumia rununu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninajua ya kwamba mimi tu ni umbo wa kawaida, lakini naomba kwa heshima na taadhima nipe opportunity kwa serikali yako kama mshauri wako, nipe hiyo kazi ili nipate kuinua maisha ya vijana wadogo kupitia kwa hiyo ofisi nyo utanipa. Mimi ndio mtu wa kwanza ambao niliomba kazi na SMS. Na sasa nitakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu, leo hii usiponiona kwa hiyo kazi ujue ya kwamba Mungu hayuko. Nilishafanya pati yangu na nimetumia rais, na rais alisoma. Shekhe, kuna kitu kingine tofauti? All right. Tukimalizia, juzi niliona ulizungumza sana kwa uchungu kuhusu ndugu yako Majimaji. Nikaona umezungumza na nikakwambia kizuri ambacho ukifanya ni umtafute kwenye simu umpigie na mzungumze na muelewane. Naanza kuambia kitu moja, Majimaji is a good guy.
ni mtu mzuri. Tunaweza kuwa tulikuwa na tofauti siku za kisiasa kwa sababu nilikasirika sana baada ya kuwekwa parking, lakini haikuwa ni makosa ya Majimaji. Majimaji tulimbebesha mzigo nyajui. Majimaji alikuwa mwadhiriwa mkubwa sana wa ODM. Alipigania ODM, alifanyia ODM kazi, karibu hata atoe nafsi yake kwa ODM. Lakini walimfanyia ile kitu, kwanza walimnyang'anya ticket. Majimaji saa yako kwa baridi. Mimi naweza kuambia Majimaji ya kwamba ulijitolea na nguvu yako yote kufanya kazi ODM. Umeangukia patupu. Umeanguka, pako umeteleza, umejipata chini. Kama ndugu yangu na kupea mkono, tafadhali kuja, tutafute William Samoei Ruto. Akupeleka next level. Na ukisimama seme, 2027 utashinda. Lakini ushinde chini ya ticket ya UDA. Serikali ambayo inafanya kazi. Kuna swali lingine, Sheikh? Asante daktari. Asante. God bless you. Thank you so much for watching. Mimi naitwa MJK. Tumekuwa naye daktari. And we are out.